Kayole, Komarok, Matopeni, Spring Valley, Nazra, Mama Lucy. Ye area moja ni Embakasi Central. Nasimama ubunge, hii ni mara ya pili nikisimama ubunge, manake 2017 nilisimama ubunge na chama cha KANU, ile chama ya baba na mama. Kidogo tena nimerudi, nimesoma na chama ya PDU. Nimeamua nisimame na chama ya PDU, manake PDU wamenishika mkono kabisa. Wamesema baba mkubwa ni kijana wetu, lazima tukusupport mpaka dakika ya mwisho. Kwa hivyo PDU ina support na support wanasiasa wote, kila agenda, ukiwa ni mwanamke, ukiwa ni mama, ukiwa wewe ni mzee, kijana, PDU ina support kabisa. Kwa hivyo mimi niko na PDU na chama wangu ambao unaitwa Isaiah Ndirangu.